Habari, Halidi kutoka Primass Japan, timu ya Tanzania. Leo tuko kwenye yadi yetu, tumekuletea Toyota Rumion ambayo ni gari yetu ambayo ni kali sana. Katika vitu ambavyo ni unique katika gari yetu ni rangi yake. Rangi yake ni ya silver, au wengine wanaita grey, lakini ni body ambayo haina scratch, iko very clean. Kitu kingine ambacho ni unique ni side mirror winkers ambazo tunazo kwenye gari yetu. Hizi hapa. Unique, zinaongeza uzuri wa gari yetu. Matairi pia yako kwenye good condition, yako vizuri. Body iko kwenye good condition pia. Kwenye upande wa nyuma, gari yetu buti yake inakuwa ina unique kwa kuwa na ukubwa sana, ambapo unaweza ukaweka mabegi mengi kama unasafiri. Lakini pia kwenye vitu ambavyo vipo, kifungua hapa naona kuna wheel spanner, jack, lakini tairi yetu pia ipo. Kwa ni gari ambayo ni nzuri sana. Ukija pia kwenye kuna taza brakes na hizi za ku indicate. Alafu chini kwenye wale ambao wanaenda kwenye barabara ambazo zina matuta au ziko vibaya, gari yetu ina upana mkubwa sana chini. Kwa inakuwa haigusi kama inavyoonekana. Kinu kija pia kwenye siti za nyuma, gari inaonekana iko katika clean condition, ndani ni nzuri kabisa. Lakini pia kwa upande wa dereva, gari ina space kubwa sana. Space ni kubwa and air condition zinafanya kazi vizuri, kila kitu kinafanya kazi vizuri. Kama unavyoona wipers hapa, mvua inanyesha lakini wipers ziko vizuri. Lakini pia condition ya steering na dashboard kiujumla ni good na clean condition. Yeah. Kama unavyoona radio yake unaweza kutumia aux. Kwa hiyo kama utapenda gari hii ya kwetu, unaweza ukatupigia kwa namba 0758123665. 0758123665. Karibuni.